Hapana, mie nilipoteza wazazi yangu. Niko tumie na bakaka yangu, na badadangu, na badogo wangu. Motema nange zolue, motema nange zolue. Niliimba tena, niliimba sana wakati nilikuwa Malawi. Na sali una miaka mingapi? Hapa mwaka mmoja. Mwaka mmoja. Kwanza nani beat, mwenye ali create beat alikuwa ni mdogo wangu na alikuwa ni mwanafunzi yangu njoo ya kwanza. Alisema ata, alisema tena nyimbo ngapi? Nyimbo kumi. Kumi. Yeah, na kwa huu mwaka. Habari za saizi, hii ni VMTV kutokea nchini Australia kwenye jimbo la Victoria. Na kwa siku ya leo niko na mwanadada ambaye anaitwa kwa jina la Deborah hapa. Kama mnakumbuka kuna video ambayo niliwahi kuifanya hapo siku zilizopita kuhusiana na yule ambaye aliweza kuichukua video yake ile, nikimaanisha videographer ambaye aliweza kumshuti vitu kama hivyo ambaye anaitwa kwa jina la Barnaba. Sasa kwa siku ya leo niko na dada Deborah hapa live bila chenga moja kwa moja. Ningependa tutambue mengi sana zaidi kuhusiana na mambo yake yeye binafsi. Naam, karibu. Inakuaje sister, uko poa? Ndio, niko poa. Uko poa? Naam. Naona umewakawaka hivi. Asante. Naam. Istosh pia nguo vitu kama hivyo ni gharama kubwa ya au sio? Hivi kuanzia chini mpaka juu na umetumia shilingi ngapi hapo? Sikumbuki. Ukumbuki? Hata simu unayo mkononi uikumbuki kabisa bei yake? Simu naikumbuka. Unaikumbuka? Ni shilingi ngapi? Hii hapa. Naam, dola ngapi hivyo? Kama nani ndio nini elfu, wanaitwa elfu kumi. Yeah. Thousand. Wanaita elfu moja. Elfu moja. Kwa hiyo ndo umeitumia hiyo kwa... Okay, sio bei mbaya sana zaidi. So hiyo ni kwa bei ya mpya ama used? Used. Na kwa nini utumia used na wakati mambo sasa hivi kama tunavyowatambua watu ambao ni wasanii vitu kama hivyo wanakuwa wakitumia vitu vipya vitu kama hivyo? Hapana, sio wote, ina depend na uwezo ya mtu. Sio kukuwa msanii ndio kuwa na pesa. Naam. Moja kwa moja acha twende katika hili swala la wanamuziki. Je, umeanza muziki toka lini? Kuanza kuimba tangia nazaliwa, nilikuwa tu mwimbaji kwaya za watoto Sunday school nini. Nikaanza kuongoza makwaya na niko tu mwimbaji, na nikaanza kuimba na watu wanakuwa wananiambia kia utusaidie kutilia ma voice, maake wakaona kama naweza kuwa na sauti ya mzuri. Njo inafika kipindi na mimi nikasema kumbe na mimi naweza kaimba tabi yangu. Njo na mimi nikaanza kuimba, lakini kwa naimba mkwaya, naimba kukanisa ya kwa hiyo ulikuwa ukiimba kanisani vitu kama hivyo, ukapata sifa mbalimbali mbali kutokana na voice yako. So unaweza ukawaonja kidogo watazamaji ili waweze kusikia voice hiyo ambayo ulikuwa ukipata malalamiko mbalimbali wanakwambia ebana yeye anza kuimba ina hivi na hivi vitu kama hivyo? Nyimbo, sauti, nyimbo yoyote? Yeah, yoyote tu, haijalishi. Motema nange zolue, motema nange zolue. Nazoku kateko kanga, nazoku kateko zela. Poyo ndoza lizambe, fidela bomo inanga. Imeisha hiyo. Ebana mimi nimekuwa nimeshaanza kunogewa hapa vitu kama hivyo. Kiukweli sauti yako nzuri. Asante.
Yeah, hawakuweza kukosea kabisa. Naam. So uliposikia malalamiko yale yote ulifika unajisikiaje? Malalamiko ya kusema kwamba una sauti nzuri vitu kama hivyo inatakiwa uanze kuimba. Bo nili hakuna waliniambia inatakiwa, lakini gisi walikuwa wako naniita wanasema utusaidie ututilie sauti kwa hii nyimbo, So na mimi nikasema kama naweza kufanyia mtu sauti, maana yake na mimi naweza kuimba vyangu. Na nikajikuta niko mtu mwenye napendaka ku create kwa nyimbo, kama niko kwetu niko nafanya kazi na create, so nikasema kumbe naweza kufanya kazi ya Mungu. Mm. Na kwa nini ya Mungu tu? Na siku hizi watu wanatoka hata katika nyimbo tofauti tofauti, nyimbo za kidunia, inakwaje? Ya mimi niko Mkristo, nilizaliwa familia ya Kikristo. So na niko natumiku yangu naifanya kama ni kumtumikia Mungu kupitia sauti yangu. Na saizi huko hapa Australia, si ndio? Ndio. Acha tuzungumzie kwanza kabla hujafika hapa Australia, imekwaje? Je, haukuwahi kuimba kanisani kipindi huko katika nchi ambayo ulikuwa kabla hujafika hapa Australia? Niliimba tena niliimba sana wakati nilikuwa Malawi. Na wakati nilikuwa Kongo niliimba, na sasa nilifika Malawi tena nikaendelesha kuimba, na nyimbo yangu niliimbiaka nani mule Malawi. Malawi. Nyimbo gani hiyo? Hii nyimbo yenye Barnabal Shoot. Ah, ile ambayo ilikuwa inaitwa Mwite Bwana. Naam. Na kule je hawakuwahi kukwambia kwamba una sauti nzuri vitu kama hivyo, ama ni huku ndo walikwambia hivyo? Hapo ni kule. Kwa hiyo haikuanza leo. Ilikuwa mwaka gani huyo kama unakumbuka? Miaka tia mingi ishapita, hata 10 hivi. 10. Na hapo Australia una miaka mingapi? Hapa mwaka mmoja. Kwa hiyo hujapata hata baya anakuambia hii sauti imeua. Ni ba mingi tu, batu ni ba mingi wanakuambia sauti iko mzuri, unajua imba, wanakupatia nguvu bako ba mingi. Okay. Na unaweza ukaniambia wakati umekuja hapa, umekuja na familia ama vipi? Ndiyo. Familia yako kama vile dada, mama, baba, kaka ama vipi? Hapana, mie nilipoteza wazazi yangu. Niko tumie na bakaka yangu na badadangu na badogo wangu. Ah, pole sana. Asante. Wazazi wote wawili yani wameondoka. Na nina imani sisi wote ndio njia, lakini ndio hivyo. Mungu atakusaidia huko mbele. Yeah, nafikiria mambo yako yote yataweza kuwa salama kwa sababu Mungu apendi kuona mayatima wakiteseka. How silly. Naam. Kwa hiyo wadada zako wanaimba ama wakaka zako pia? Yeah. Ndio. Wanaimba. Familia yetu yote tunaimba. Mnaimba vitu kama hivyo kanisani pia ama nyimbo tofauti tofauti za kidunia? Hapana, tunaimba tu, tunamwimbia tu Mungu kunyumba kama gizi tulilelewa, tunaimba kanisa na kunyumba. Nimefikiri kwamba wewe unaimba za kumuimbia Mungu, alafu wenyewe huenda wanaimba pana yoyote ambaye ameweza kuwa anaimba na nyimbo za kidunia, kwa sababu unajua tumbo ni jalala. Hapana, yetu iko kwa ya lala yetu. Oh, kwa hiyo nyinyi wote mko same. Okay. Kwanza kabisa kuachana na hii nyimbo ambayo umeweza kuachia siku kadhaa zilizopita, so kuna mabadiliko fulani ambayo umeyaona, mafanikio fulani ukaona kwamba hapa hichi kitu kinanipa moyo sana zaidi, acha nipambane niangalie kama nitaachia nyingine kesho, vitu kama hivyo? Ndio, niliona mabadiliko kwanza kupitia watu wenye nilisukumia. Juu kwanza YouTube yangu ilikuwa ni ya mupya, nilifungula umumu iko kama na miezi kama ine kama tano hivi nilifungula, na sana ifungula na itia tu hiyo mwimbo, nikaona watu wanaipenda na wananipatia nguvu, nikasema
juu ya nini nisiendeleshi kazi. Okay. Kwa hiyo ukapata nguvu kusikia vitu kama hivyo na kuangalia jinsi gani ulivyoanza kumoja paka jinsi ikaenda mbili, tatu, nne, ukaweza kufarijika. Ndiyo. Tunapenda kutambua mimi na watazamaji. So katika project ambayo uliweza kuiachia katika siku hizi zilizopita, je, kuna project nyingine ambayo unapangilia uiachie uko mbele? Ndiyo, niko na nyingine inaweza kuja hapa karibuni nayo. Karibuni. So na je, katika mambo ya recording, ile nyimbo uliyoiachia ulirekodi hapa hapa Australia ama ulirekodia kipindi bado upo huko? Ndiyo, nilikuwa na audio. Audio, kwa hiyo video ndo umefanyia hapa? Ndiyo. Na hii nyimbo ambayo unakwenda kuiachia, hii project ambayo utaiachia uko mbele, so umeirekodia hapa hapa Australia? Ndiyo, nimeirekodi hapa hapa kama ni jana na juzi. Naam. Kwa hiyo ndugu watazamaji, huyu ni mwanadada anayeitwa Deborah. Sasa anatuahidi kuwa anakwenda kuachia nyimbo yake mpya kabisa ambayo aliweza kuirekodia hapa hapa Australia, kwenye jimbo la Victoria. Na hapa tulipo ni Windhamville moja kwa moja. Naam. Unaweza ukatuambia, je, una ujasiri gani kati ya nyimbo ambayo uliweza kuiachia kabla na hii nyimbo ambayo unakwenda kuiachia? Je, unaona ya wapi ambayo utakuwa itakuwa nzuri zaidi kuliko nyingine? Hii hapa iko nzuri juu iko na itakuwa na quality ya huku. Kwenye nilirekodia ya kwanza ilikuwa ni tuseme kwanza nani beat, mwenye ali create beat alikuwa ni mdogo wangu na ni alikuwa ni mwanafunzi iko na bisoma, so vitu ilikuwa ni unakamata huku unakamata aka nusu huku, so lakini hii inaweza kuwa iko nguvu sana ya. Kwa hiyo tutegemee mdundo mdundo, lakini katika nyimbo za Mungu hakuna mdundo fulani ambao unakuwa ukwemo. Inakwaje, kwa nini useme hiyo ndio itakuwa nzito zaidi? Nzito namaanisha quality itakuwa mzuri. Kwa hiyo sauti hata tutasikia mayai. Music nini sauti ya za vile hivyo. Sauti vitu kama hivyo wataweka weka viungo vitu kama hivyo. Ndiyo. Now. Basi moja kwa moja tuweke tu kitumaini ya kwamba utaendelea na kufanya kazi yako hii ya muziki. Ndiyo. Ni kuomba tu kama support hiko. Batu wakikusupport na wanakupenda, lazima kazi endelee. Na kama support gani ambayo unaitarajia kwa watu vitu kama hiyo? Support ya kubatu ni na ni wakati nyimbo inatoka, tuna support, tunaona, tuna share, tuna subscribe, tuna comment, tuna share kwa watu wengine, na usiku kama kulikuwa kuko tatizo unaleta correction, unasema hapa tungefanya hiki ama kuna maide bia vile na ma connection ndio nafanyaga mtu anaendelea. Naam. Basi ndugu watazamaji, muangalie jinsi gani mtakavyokuwa mkipokea nyimbo za wasanii wetu. Naona mara nyingi sana wengi wao wanapenda kusupportiana vitu kama hivyo. Sana sana inchi kwa inchi. So ningependa pia na wanao tutazama kama ni wa hapa nchini Australia, basi mweze kuwa mnasupporti wasanii, haijalishi ni bado wameanza, kwa sababu hautambui huko mbele atakuwa vipi. Ipo siku utakuwa yule ndo Deborah mitu kama hivyo. So tutarajie hii nyimbo ambayo unakwenda kuiachia sasa, utaifanya video na director gani aswa, ama bado haujapangilia? Je, ni yule yule ama vipi? Ya, director ni yule yule mwenye tulianza naye,
ni ule ule ndio mwenye tutaendelea naye. So kwa hiyo katika kazi ya kwanza uliofanya naye umeweza kuiona, uliweza kuichukulia aje? Iko mzuri. Tena ilikuwa ni yake ya kwanza na shuti mwimbo hapa Australia, vitu vya vilikuwa viko vya mingi lakini alijitahidi. Nyimbo yake ya kwanza inatoka bien vraiment. Ilikuwa ya kwanza kama jinsi na wewe ulivyokuwa umeanza. Mhm. Yaani tulianza naye. Anaanza na mimi naanza. So tukiachana, kuachana katikati itakuwa mzuri. Ni vizuri kutoka mbali na mtu mnaanzia chini. Kwa hiyo mnafikishana huko vitu kama hivyo. Basi ni uaminifu gani ambao unaweza kumpatia Barnaba, director by Barnaba asifiwe vitu kama hivyo? Kumpatia nini huo? Percent gani ambao unaweza ukaimpatia katika kazi, kutokana na kazi ambazo aliweza kuzifanya aidha kazi yako ikiwemo pia? Yani sielewa swali. Percent gani ambao, percent ngapi, kama asilimia 100 ama asilimia 50? Asilimia 100 iko. Ipo. Iko na iko naenda vile gisi iko naenda ni kumpatia tu nguvu. Asilimia 100 iko wako, lakini inaenda na inasogea pole pole, lakini mimi namwaminia sana. Unamwaminia sana. Na ile video ambayo uliweza kufanya naye, je, ilikuwa ni offer vile vile kama jinsi alivyokuwa akisema ametoa offer vitu kama hivyo? Kuna interview ambayo imepita amesema kwamba alikuwa ameachia offer fulani. So sijui kama na nyimbo yako iko kati miongoni mwa hizo offer ambayo aliweza kuziachia. Ndio yangu ndio ya kwanza. Si alisema ata, alisema tena nyimbo ngapi? Nyimbo 10. 10. Yeah, kwa huu mwaka. Ndio kabisa. Yangu ndio ilikuwa ya kwanza na ndajikaza na mimi hizo 10 nilikuwa hata na 5. Basi ujumbe huu unakwenda moja kwa moja kumfikia Barnaba asifiwe. Popote pale ulipo mzee, kazi yako inakubalika 100%. Basi ongeza nguvu, weka juhudi, ninatumaini mambo yote yatakuwa shwari vitu kama hivyo. You know, kwa hiyo unatarajia 5 zingine. Ndio niko na imani. Za offer. Si alisema 10. Ndio. Kama shakuwa hivi kama na 4, 5 na mimi nilete zingine. Tano juu ni kitu kenye alisema mubatu, so inabidi atimize. So una uhakika gani kama zile nyimbo 10 kweli, ya? Kama zile nyimbo 10 labda ameshapata watu ambao amesha washaweka order pale, wanasema eba na mimi nina kazi hikadha wakadha. So wenda zile 10 zimeshakwisha aidha zimebaki moja tu au mbili. Una uhakika gani sasa? Sizani juu tunaongea naye, anaweza kumuuliza na niambia, lakini sizani kama zishafika. Basi na sisi tutafanya tuhakikishe kabisa, twende tuonane naye ili tuweze kumfikishia ujumbe wako. Ndiyo. Nafikiri hiyo itakuwa imetosha. Ndiyo. Aweze kutuambia ni nyimbo ngapi ambazo anakwenda kupatia katika miongoni mwa ofa hizo ambazo aliweza kusema huu mwaka ni lazima aachie ofa 10. Vitu kama hivyo. Naam. Twende moja kwa moja tuzungumzie hili swala. Naona umenawili vitu kama hivyo. So, je, kuna yoyote hapa? Mbona cheka kumpigia hilo swala tu la cheka? Tuambie kuna yoyote, kwa sababu watazamaji wako wanakuangalia. Hiyo mambo ni mambo kwa private. Kwa private. Yeah. Ama unategemea Mungu siku moja aje kuletea? Ukisema hivyo kwa watu, yeah. Oni kama utaleta vita juu ni video yenye tena nafasi yote. So unataka nani vita kumlango wetu? So ni vitu venye niko private. Kama sivali ring manake niko ofisi la. So kwa hiyo unatarajia kuvishwa pete uko mbele? Uko mbele. Ebana
Debora atarajia kuvisha pete huko mbele. Umeona? So, basi kwa kumalizia, ne watazamaji wangependa kutambua ni jinsi gani aiza mtu, labda kuna mtu ambaye ni muimbaji yuko hapa na kutazama na anaona kweli huyu dada ana sauti nzuri sababu umeshawaonja vitu kama hivyo. So kwa yoyote muimbaji mwenzako ambaye yupo Darwin, ambaye yupo Adelaide, ambaye yupo inchi yoyote ile anataka kufanya na wewe kazi, so anaweza akakupata kupitia contact gani vitu kama hivi? Ya niko ku YouTube kama vile akatupa comment pale. Debora Fomo hivyo hivyo. Okay. Na lakini niko ku Instagram na TikTok nayo niko sa vile Debora Amis. Debora Fomo TikTok, Debora Amis. Yeah. Amis. Basi kwa kumalizia kipindi chetu, huyu ni mwanadada ambaye ni mwanamuziki na akiomba support kubwa sana kutoka kwenu nyinyi aidha kwetu sisi ili tuweze kuwa tukisupportiana vitu kama hivyo. So mimi ni mtangazaji wenu ambaye ninaitwa kwa jina la Emmanuel. Basi nyuma ya kamera yupo Diego ambaye pia sometimes ni tangazaji pia vitu kama hivyo. Tukutane kwenye kipindi kifuatacho. Hii ni Victoria Media TV. Asante sana.